Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya siku ya leo inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na ninamshukuru Mungu kwamba ni siku nyingine ambayo tupo katika tarehe ya 4 ya mifungo yetu hii ya siku 30 ya kutulia kwa Bwana na kumsikia Mungu. Kwa hiyo kuna vitu Mungu ataenda kusema na sisi kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna jambo Mungu amesema na mimi asubuhi ya leo. Nataka nishirikishane na wewe kwa dakika chache, najua kuna namna litakutia nguvu. Na najua kuna mtu mmoja atakuwa anahudumiwa moja kwa moja, roho yake, maisha yake, ufahamu wake utakuwa unahudumiwa kupitia neno hili. Nataka nisome kutoka katika kile kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Maandiko yanasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maneno haya ni ya Yesu Kristo, anaielezea jinsi ambavyo katika ulimwengu zipo dhiki nyingi, lakini anasema jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Ninajua ipo dhiki nyingi ndani ya maisha yako. Na tunajua katika ulimwengu huu zipo dhiki nyingi. Tunaona hospitali watu wamelazwa, wanaumwa, ni wagonjwa, wengine wanapitia hali ngumu. Wapo nyumbani wazima lakini wanapitia madeni, wanadaiwa, hawana amani. Yaani kuna mtu mmoja akana niambia, naambiani baba simu yangu mimi ikiita roho kama inapasuka huko ndani. Sasa kwa nini? Anadaiwa kila kona kiasi kwamba yani natamani nizime simu, sina amani. Ni roho za mateso hizo, ni dhiki za ulimwengu huu. Duniani mnao dhiki nyingi. Na unaweza kukuta mwingine hana madeni, haumwi, lakini ndoa yake ni mateso, hapati usingizi, anaumia muda wote. Yote hiyo ni dhiki. Katika ulimwengu huu zipo dhiki nyingi sana. Na unaweza kukuta kuna mwingine anahuzunika, anahuzunika sana kwa habari ya mambo ya familia, watoto wamekengeuka, wanavuta bangi. Yote hiyo ni dhiki ya ulimwengu huu. Unakuta kuna mwingine anashindwa hadi kusherehekea sherehe. Unakuta anasherehekea sherehe vipi wakati mtoto wake ama ndugu yake yupo jela. Anaumia, familia imejikunyata, inasikitika kwa hali inayoendelea. Sasa maandiko yanasema hivi, hizo zote ni dhiki za ulimwengu huu ambazo Yesu alizitambulisha. Akasema duniani kuna dhiki, lakini akasema jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Sasa tunarudi kwa sababu ya Yesu kuja ulimwenguni. Alikuja kutushindia juu ya dhiki hizi ambazo zinaendelea. Huwa nasoma maandiko, maandiko yanasema kwamba wale manabii waliotabiri kwa habari ya ujio wa Yesu walichungulia kutazama ni wakati gani na ni majira gani ambayo unabii ule utatimilika. Walitamani ule unabii utimiliki katika nyakati zao, kwamba wao walikuwa kitembea kwenye dhiki na kulikuwa kuna tumaini jipya. Lakini Mungu alikuwa anasema na manabii, anasema kwamba hizi dhiki mnazoziona, yupo mtu atakuja atauvaa mwili, yupo Mungu atauvaa mwili. Anaelezea kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo, anaelezea. Tunaona hata Isaya anasema, anasema hivi, kwa maana kwa ajili yenu amezaliwa mtoto, amezaliwa mtoto wa kiume ambaye ufalme uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, baba wa milele, mfalme wa amani. Hivyo vitu vyote vinahubiriwa, vinatabiriwa kwamba atakuja mtoto ambaye amebeba uweza wa kifalme mabegani mwake. Alafu anatambulishwa jina lake, ya kwamba huyo ataitwa mshauri wa ajabu. Angalia, watu wanapitia katika dhiki, wanatafuta mtu apate kuwa kushauri tu, ya kwamba ebu enda hii njia, enda hii. Hakuna hakuwepo kipindi hicho. Nabii Isaya anatabiri kwa habari ya huyo mshauri wa ajabu. Halafu anasema huyo mshauri msidhani atakuwa ni binadamu wa kawaida, atakuwa ni Mungu mwenye nguvu. Hapa anasema hivi, atakuwa ni baba wa milele. Hapa atakuwa anasema ni mfalme wa amani.
Kwa nini? Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, kwamba hiyo kitu sio cha kupita, ni kitu tutakaa nacho milele na milele. Kizazi kitapita, vyote vitapita, lakini kila kitu kitakavyopita, yeye atasimama. Na ndio maana maandiko yanasema yote atapita na neno la Kristo litasimama. Na nakumbuka zamani tulikuwa tunaimba ule wimbo wa neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita lakini neno. Anyway, mimi sio mwimbaji mzuri, lakini kwa wale wa zamani mnakumbuka huo wimbo ambao Mungu anatutia nguvu ya kwamba vyote tunavyoviona ambazo ni dhiki za ulimwengu huu vitapita lakini neno litasimama. Kwa hiyo Yesu anakuja kwetu kama mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Na ndio maana unaona maandiko yanasema kwa kupigwa kwake Kristo Yesu tulipata kupona. Yalielezewa toka kipindi hicho. Na maandiko yanasema kwamba walichungulia wale manabii, kuangalia ni nyakati gani hizo jamani? Zitukute tukiwa bado tuko duniani. Mungu akasema hapana, mtatabiri lakini si nyakati zenu. Ni nyakati zijazo ambazo sisi tumepewa neema ya kuwa kwenye nyakati hizi ambazo ulimwenguni na dhiki zote Bwana ameushinda ulimwengu. Kumbuka hizi dhiki hazijaanza leo, zilianza kipindi kile, lakini kipindi kile Bwana alikuwa hajaushinda ulimwengu, watu walikuwa kipitia kwenye hizo dhiki, lakini sasa Bwana Yesu amekuja, ameushinda huu ulimwengu. Haijalishi dhiki ni kubwa kiasi gani, unapitia changamoto gani mpendwa, unapitia changamoto gani, nataka ujue hiyo changamoto unayopitia Yesu alishaishindia. Na ndio maana akasema duniani mna dhiki nyingi, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Iwe ni nini unaumwa, hakuna jambo gumu Mungu asioliweza. Una nini? Una shida gani? Una dhiki gani mbele yako? Una mateso gani mbele yako? Una shida gani mbele yako? Huwa natiwa moyo sana. Kuna mtu nilikuwa napokea shuhuda hapa. Hata sasa nilikuwa napokea shuhuda juzi pale, nilikuwa namwombea mtu mmoja pale Sinza. Amekata tamaa kabisa. Ananiandikia sasa, ananiambia mchungaji, toka ulivyoniombea, toka ulivyotamka lile neno, mpaka hivi sasa niko salama. Ni miaka mingi nimeteseka. Angalia huyu Yesu alivyoajabu. Huyu Yesu anavyoponya. Huyu Yesu ametuambia si watumishi wake, tutamke kwa neno lake, kwa jina lake. Tunapolitamka hili jina, ndio tulopewa wanadamu, tupasalo kuokolewa kwalo, tuokolewa katika kila dhiki tunayopitia. Mimi sijajua unapitia dhiki gani, lakini nataka nikuambie siku ya leo, tukiwa katika mfungo huu, Mungu anaendelea kusema nasi, atasema kwa njia nyingi, hata sasa bado anasema nasi kwa neno lake. Nikutie moyo tu ya kwamba hiyo dhiki ilishapatiwa jawabu. Alishaishinda Yesu toka miaka hiyo 2000 iliyopita. Mungu alishaachilia nguvu kupitia mwanawe Yesu Kristo, akaja akatushindia. Na ndio maana maandiko yanasema alikufa maskini ili tuwe matajiri. Kwa haijalishi wewe unapitia madeni kiasi gani, muangalie Yesu, muangalie Yesu. Kuna mahali maandiko yanasema hivi, kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa pale jangwani, pale katika ile jangwa, kipindi wale wana wa Israeli walipotenda dhambi, wakaanza kungatwa na nyoka, wanakufa, waliporudi kutubu, Mungu akamuinua nyoka wa shaba. Akasema mtu awaye yote akingatwa na nyoka wa shaba, na nyoka, aenda akamwangalie nyoka wa shaba, atapokea uponyaji. Sasa maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana pale, nadhani sura ya pili ya tatu pale, anasema hivi, kama vile nyoka wa shaba alivyonyanyuliwa kwa ajili ya wana wa Israeli, hivyo hivyo Yesu Kristo ameinuliwa ili kila mtazamaye apate kupona, kila atakayemwangalia. Sasa nataka nikutie nguvu asubuhi ya leo, kama Bwana wangu aishivyo, Roho Bwana akawe juu yako kutia nguvu zaidi, kukuelekeza ya kwamba Yesu Kristo ameadhimishwa, amewekwa pale, kila atakayengatwa, kama vile wana wa Israeli walivyongatwa na nyoka, wanamwangalia nyoka wa shaba, wanapona hapo hapo. Maandiko yanasema vivyo hivyo nasi tumeinuliwa Yesu Kristo. Hali wayo yote, dhiki wayo yote, muangalie Yesu, utapokea uponyaji mara moja. Unapitia changamoto gani? Maandiko yanasema hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo unatakiwa uelewe. Na ninakutia nguvu. Kuna mtu mmoja naona kabisa anahudumiwa na ibada ya leo. Ninaona haya maneno ninayoyaongea ni neno la Kristo, linaachilia uzima ndani ya mtu mmoja aliyekata tamaa. Kuna mtu yamkini ameona kama ya kwake yamekuwa mengi. Kuna mtu mwingine huwa anaishia tu kusema, "Wewe mchungaji, wewe huelewi tu. Huelewi tu ninayoyapitia. Huelewi tu." Yaani kuona kama anao
unayepitia hakuna msaada mahali popote. Mimi nakwambia hivi, ninaweza nisiwe nayaelewa kweli. Ninaweza nisielewe unayoyapitia, lakini ninaelewa kitakacho kuponya. Ninaelewa njia utakayopitia. Ninaelewa mahali gani unatoka. Ninaelewa namna gani ya kukutamkia na hayo mambo yakaondoka. Ninajua naweza nisielewe unaumia kwa kiasi gani, lakini ninaelewa mtetezi wetu yu hai. Ninajua nitakapolitamka neno lake na jina lake, basi wewe una uhakika utang'oka mahali hapo ulipo. Na mimi naenda kutamka sio muda mrefu. Naenda kulitamkia jina la Bwana. Naenda kuliitia jina la Bwana. Maandiko yanasema kila atakayeliitia jina la Bwana hata tahayarika ama hata aibika. Na anasema hivi, yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Nami nakuja mbele ya uso wa Bwana, ninakuja mbele zako nikiwa nimeliitia jina la Bwana kwenye kona unayopitia. Nataka niombe. Nataka uinue ile haja moyo wako. Uinue, nakapokuwa natamka, kuna nguvu itatembea, itakutana na wewe, na nataka ushuhudie umekutana na nguvu ya aina gani, kwa sababu najua katika mfungo ipo nguvu inayotembea kuwahudumia watu wake. Mungu anatembea kuwahudumia watu wake kwa viwango ambavyo havijawahi tokea. Unaenda kuhudumiwa. Nataka na mimi niende nikatamke neno, halafu hilo neno linaenda kuthibitika. Yote unayopitia yatapita. Yote yatapita, lakini neno la Kristo nalo litamka kwako leo litasimama. Kwa hiyo yote, iwe ni magonjwa yataanguka, iwe ni dhiki itaondoka, iwe ni uharibifu utaachiliwa, na neno la Kristo litasimama. Nataka niombe sasa kwa ajili yako upokee muujiza wako. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya roho yako ambao umemwachilia kwa ajili ya wakati huu. Ninakushukuru Mungu wa ajabu sana. Wewe unayetenda mambo ya ajabu ambayo macho yetu hayawezi tu tathmini ya kibinadamu, lakini wewe ni Mungu wetu. Unayeachilia mambo makubwa ndani ya maisha yetu. Nami natamka neno la kuinuliwa kwa mtu huyu. Umesema ulimwenguni kuna dhiki nyingi, lakini tujipe moyo. Umeushinda ulimwengu. Roho Mtakatifu tayari umekwisha kuushinda ulimwengu. Nami natamka katika jina la Yesu, milango na malango vilivyofungwa ndani ya maisha haya na dhiki kaingia ndani ya maisha haya na kuyatesa maisha haya, ninaamuru milango ya uharibifu ifungwe, na ninafungua milango ya ushindi. Dhiki zote naziondoke sasa katika jina la Yesu. Dhiki zote nazisambaratike sasa katika jina la Yesu. Dhiki zote naziachie sasa. Ninatamka neema na rehema kwa jina la Yesu. Natamka kibali cha roho Bwana. Natamka kufunguliwa kwa ndugu huyu. Anapitia magumu, yote magumu yakayeyuke kama barafu. Magumu yakaondoke wakati huu. Akafunguliwa kwa ushindi sio kawaida. Akatembea kwenye neema sio kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka kibali roho Bwana. Kukawe na kibali sio cha kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka nguvu roho Bwana. Natamka nguvu sio kawaida katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako mfalme. Asante kwa jinsi ambavyo we Mungu ni mwema na mwaminifu. Asante kwa jinsi ambavyo unamfungua ndugu huyu. Anapitia magonjwa, anapitia dhiki, anapitia madeni, anapitia kukata tamaa, anapitia hali ya kukosa amani, anapitia hali ya kukosa nguvu ndani ya mwili wake, anapitia hali ya kuumizwa, msongo wa mawazo, liwalo lolote kama Bwana wangu ishivyo. Ninaliamuru liondoke na liachie maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa amani unayoiachilia. Wewe ni mfalme wa amani, na hii ndio amani unayoiachilia. Asante kwa amani unayoiachilia kwa watoto wako na kwa mtoto wako huyu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai, ninaomba nikikushukuru Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 au 0625953030. Uwe na muda mwema. Mungu wangu akubariki na Mungu akutie nguvu katika mfungo wetu tunaoendelea nao. Amen.